leo sikutarajia kuwa na ugeni kama wako. Hata mimi sikutarajia kuwa na ugeni katika kijiji changu. Umefuata nini hapa? Unaleta shoba? Nisikilize wewe mtoto. Mimi nimekuja hapa kusaidia wana kijiji. Wahi game. Sawa. Nimekuja kusaidia wana kijiji hapa. Sio wewe. Lakini sio mbaya. Sio umejileta mwenyewe. Wacha nikuonyeshe sasa. Utanionyesha mimi au mimi nikuonyeshe wewe? Wacha nikuonyeshe. Wacha usifanye hivyo. Nimalizie. Usifanye hivyo. Nimalizie. Hapana, usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Nimalizie. Hapana, Mungu amekataza hivyo, usifanye hivyo. Utaniumbua. Utaniumbua. Ukitaka nisimalizie, ondoka haraka katika kijiji hiki. Sawa. Ganga. Ganga. Odi. Odi. Katoka. Odi. Habari yako mtaalamu? Salama. Mtaalamu. Nimerudi nyumbani kwangu sija kukuta. Na hayo sio makubaliano yetu. Kwa nini urudi nyumbani kwako? Na aliyakuwa ulinituma dawa. Nimerudi nyumbani kwangu sija kukuta. Sasa nisikilize vizuri. Sawa? Ndio. Ni kweli mimi nimetoka kwenye kijiji chako. Sasa. Na chanzo cha kutoka matatizo ni makubwa sana ndani ya kijiji chako. Kifupi mimi nimeshindwa. Nitakwenda wapi? Wewe ndio unayekutegemea. Hili unisaidie hili tatizo. Siwezi. Nenda. Siwezi kweli. Ile kazi ni ngumu. Sasa nitakwenda wapi? Ikiwa wewe ndio unayekutegemea, utanisaidia kwa hili. Sikiliza kijana. Wewe unataka msaada wangu mimi. Ndiyo mganga. Sasa hili nikusaidie. Kuna mawili. Niweze au nisiweze. Namaanisha nife mimi au nifanikiwe.
Sasa mimi siko tayari kuyachezea maisha yangu kwenye bahati nasibu. Kwa nini ni beti na uhai wangu? Wewe nenda. Mimi nakuomba ndugu yangu. Sina pa kwenda tena. Ya, aku. Sikia. Wewe unataka nikusaidie? Ndio. Lete huo mfuko. Sawa. Na aku. Aiwe sogola we, aiwe sogola ukaya, aiwe sogola he, aiwe sogola ukaya, sogola he, aiwe sogola u, aiwe sogola we, aiwe sogola ukaya, aiwe sogola he, aiwe. Sasa sikiliza. Nenda nayo hiyo paka kwenye uwanja wako. Ndio. Utakwenda kumwagia mwagia hivi kunyunyuza. Sawa sawa. Kama kuna mbaya yoyote atakuja hapo kwako, basi atakwenda kunasa. Atakwenda kunasa. Asante. Na wakisha nasa, mimi nakuja kuangamiza pale pale, nakuja kuangamiza. Sawa sawa. Sawa. Nashukuru. Umenielewa? Nimekuelewa vilivyo kabisa. Haya. Asante sana. Usisahau. Nakupa siku tatu. Nenda kaangalie hizo siku tatu. Utachokiona urejeshe majibu hapa. Sawa sawa. Asante. Sogola we, sogola ukaya, sogola sogola ukaya mwe, sogola sogola ukaya. Kipenzi changu maimuna nalalihigambalila nayagimbwaji we kwetingofolivuti tumba wewe shimbelaga we. Nilikwambiaje? Unaleta shoba? Aku! Hapana. Nani kakutuma watu dawa? Ugali umeuchoka? Hapana. Ni njaa tu, ni njaa. Shoba zako zimekupanda.
Sasa ngoja kaonje utamu wa hela magotoni. Maimuna we, Maimuna. Wema umeniponza, wema we, najaza ngundo ivo, wema we baba we, wema we, wema umeniponza. Fresh, nzima. Nzima, liko toka. Safi. Kwa wangu nimekufuata hapa. Mana naona sielewi. Lipi tena? Naona kijiji kimepoa. Na leo ndo nikupoa ahadi ya kutoa marudi hapa kijijini. Asubuhi na mapema. Mpaka saa hizi jua linawaka hili. Sielewi chochote. Kwa shoga wangu hapa nimekufuata. Mguu kwa mguu. Mpaka bwana mkubwa mwenye kitu yo. Tukajue moja. Mana mimi sielewi. Shoga wangu. Maana saizi na karibia saa 6. Kinachoendelea kijijini hatuelewi. Isije kama mwenyekiti amekula hela, amekula njama na mganga. Maana anapopenda hela mwenyekiti wetu ndugu wangu kama mfuko. Tukazitengeneza, twende ndugu wangu. Tukajue kinachoendelea hapa kijijini kwetu. Huyo mganga suluhisho linafanyika au hela zetu zimeenda bure? Ndio hivyo. Kama tulisha hela zetu. Hela. Kwa mvijiji ndio tunakuja kunini tu hapa. Tá, outra tenta com a minha vigília aqui. Doido, mas não é que faz. Mulher Kitty! Oni! Caribu! Mulher Safi, bibi ya. Mwenyekiti. Naam. Tunataka kujua kuhusu swala la huyo mganga. Maana leo ni siku ya tatu tangu ulivyosema huyo mganga anakuja kutatua ile tatizo kijijini kwetu. Kwa hiyo tunataka tujue kinachoendelea kwenye hiki kijiji.